Okay. Hatimaye tukizidi kusonga mbele zaidi na zaidi katika episode ya 15. Lakini kabla tujasonga mbele zaidi, kumbuka bado niko na Kintakute Studio pande za Dar es Salaam. Ukiwa mtaa wa Agrena Likoma, basi kumbuka zile picha kali zilizopigwa na madiji wakali pande zote za Tanzania. Basi unazipata hapo kwa mzee mkubwa, Spencer DJ au Kintakute. Keke tu. Ikira zidi kumwaga chichi ndani mkoa wa Singida mbano ni kuna wazee wa kazi WPS, yani Usa Production. Sambamba kabisa na Chalongo ukweli maeneo ya stendi mpya. Unapo kwa stendi mpya, nyuma ya stendi mpya, banda vya msikiti, kuna ofisi kubwa kabisa imeandikwa Hunter Studio. Basi vile vile zile picha kali zilizopigwa na madiji wakali pande zote za Tanzania. Na vile vile basi unazipata kwa bei jumla kwa bei rejareja kama kawaida. The last ori unazidi kusonga mbele, lakini bado na kitu kingine unazidi kudivertize. Yes sir. Ni sauti ya mwana wa Singidani kwa mara nyingine tena, unazidi kukupa burudani kama kawaida. Last ori unazidi kusonga mbele. Ikiwa ni episode ya 15. Sambaba kabisa na Chalongo kweli man voice yakizidi kukimbiza mbaya katika season yako utaiona baada ya muda mfupi. Matukio mbalimbali ambayo tulishisha kuyaona. Ni na ile jebai da ge shi feng. Matukio ambayo tulishisha kuyaona hapa tunarudishwa nyuma. Ili tupate kujua kipi kilitokea. Zhang ren yue yu. Eh? Hao xiao. Wo xihuan ni. Basi pale tulipoishia ndo mali tunapoanzia. Wazee wakubwa tayari wameshika kuninginizwa. Inatakiwa wauawe. Wanajua sheria mbalimbali ambazo zishisha kutungwa miaka ilishisha kupita. Hizi sheria mara nyingi watu huwa wanatumia sheria za Waingereza. Sasa upande wa pili, leo wazee wakubwa ndio wapigwe shaba, sio kunyongwa, hiyo wanapigwa shaba. Jiobuna fa yige jina. Ukanchongruta. Kabila la damu yao. Alishisha kufika kwa ajili ya kutetea maisha ya watu wao. Shifangwa wugu buto. Jana wanasema zuia. Watu wameandamana. Watu kaingia kati na kuparangana askari polisi. Vile vile kuna jeshi la kutosha ambalo linaongozwa na mheshimiwa Suyeng. Kamera. Sasa tutafanyaje sasa? Pia kachoala. Hebu fanya basi kitu. Lumbudo ni fa hoshi. Katoa basi sola. Kapiga juu. Nani atasikia mlio risasi? Watu wakarudi nyuma kwanza. Askari polisi. Kakaa sawa kwa ajili ya kushuti. Mara ghafla binti naye anakuja ameambatana na baba yake. Baba yake ni staffo. Sasa naye kaandamana. Watu wanadai haki zao. Kama unavyojua maandamano, bango makubwa, watu wanataka uhuru wao. Kwani watu wanyenyeswa mpaka mwanzo mwisho? Kitu ambacho kiwezekani. Binti anasema hapa mimi tayari nimeshashaka vyema. Sasa mzee mkubwa anakuja kutamaki mbele kabla arudishe basola. Mtoto wa kike anamuelewa vyema. Alikuwa mchumba wake. Mama? Na bado hajamtosa. Kwa baba. Kwanza alienda kwa baba akamwambia baba. Ni bie kwa. Unataka kuongea nini? Naomba msishi ile swala mrudi nyuma. Kanye tsoba. Hili aliwahusu. Mzee kwanza anamwangalia. Wacho bishi wanicho. Ah, kuna kwa binti. Anambia binti naomba usitishe swala rudi nyuma. Binti anambia kitu ambacho hakiwezekani. Hichi ambacho nataka kufanya kwamba. Hakitawezekana. Haya sasa. Mzee mkubwa hana swali. Sio. Binti hataki kurudi nyuma. Na mchumba wake anampenda mno. Hawezi kumzuru. Chojo dosho. Mzee mkubwa anasema wafungulie hao. Sasa waende wakatwe kichwa.
kuwe mgomo kuwao kwa risasi. Ayo. Sasa inakuwaje? Unachinjwa. Kati soda! Watu wakaingia kati baba. Hakuna mtu anakufa. Mpangano wa hatari. Se. Kapigwa shaba juu. Watulize wenge. Mzee mkubwa angangana na mtoto wa kike. Msishambulie. Msishambulie. Panga hili hapa. TMK panga si hapa. Sasa jamaa tukio wakati wa kicho. Huyo Zerali mwenyewe kakomani aje. Nyanyua kitu baba. Hiyo panga kama una njacha liangu. Hizi nyanyuaga. Gonge la upanga. Mara ghafla mshale. Panga katua pembeni. Nani huyo? Kelele zinasikika, mtu anakuja na kimbia. Akiwa ameshikilia mshale. Sio mwingine ni Shifon. Kumbuka kwa mishale ni mzee ni shida shidani. Nikatuma kitu nyingine hii hapo. Yes. Heshima na kitu anakuja kwake hiyo. Alikataa. Ikatua hapo mzee katikati. Raia wakaanza kugawanyika. Sasa askari watimbize virungu. Kutonisha hao watu. Mzee mkubwa wenge. Wale waliodondoka chini sasa wamekuwa ngazi. Rungu vinatembea. Watu wanatulizwa kwa namna hiyo. Se. Ndio faida maandamano. Sasa watu wanakimbia. Shifung anazidi kutembeza nako. Kwa wanajeshi. Kumbuka ni mkakamavu mbaya mno. Huyu ni jiwe bwana. Sasa nakwenda mbele. Kwenda kufungua wale watu wote ambao wamefungwa kamba. Wezi amini mambo haya. Yes. Mzee mkubwa sicheleweshe. Kata cheni. Hiyo panga ni shida. Mega kitu nashindwa kukata. Eti kanyofua kitu hichi hapa mzee. Kata kamba. Yes. Watu wako hudu sasa. Ni kusepa. Tago. Nashukuru. Kata na zile za miguni. Roro zote sasa. Wako huru. Eti karudisha chuma. Tusepe. Watu wakayeja. Sasa kutoka pote kimbembe. Wanajeshi wako kutosha. Sasa kasha mwekea target mzee mkubwa. Anataka mpige risasi. Piga pembeni kwanza. Kwa na uwezo kumuua lakini kamwacha. Mwangalia kwa hasira. Lakini kumbuka mzee mkubwa kasha jenga chuki na Shifon kwa ajili ya mtoto wa kike. Yaani mapenzi ni shida. Sasa kuparangana utoke hapo ni shida ba mzee. Neti akamzuia. Unataka kufanya nini? Unataka kuua mtu ambaye sio kwa na hatia? Anasema hao ni wavunja amani eti. Asee. Kasukumwa baba. Pembeni mtoto wa kike pembeni mzee mkubwa pembeni. Yaani ukishapoteza yaani ukishasukumwa hapo mtu utakao muone tena. Pucha! Pucha! Pucha upande wa pili. Huko chini. Mzee mkubwa kashoka target huko. Hana jinsi. Pucha! Pucha! Ja yuko chini. Anakuja kutamaki mbele zaidi. Shifoti yara mishawiki wa targeti. Akaenda kachua mkono wa mzee mkubwa. Yuko mishikila beto. Akajikea shingoni. Anajua hawezi kumzuru. Akiwa na binti. Akia mishikilia mtoto wa kike na mbaya. Askari hawezi kumzuru. Kaya kabidi ya weke sawa. Yes. Hiyo ndio mikono. Yuma huja fa. Ndiyo akili ya kuporopga. Yani ya kuondoka kwa maadui. Kanza kuduri nyuma. Ndogo ndogo. Hana haraka. Yes. Sasa mpata mtu wao. Sasa baada ya muda. Wanachicho walishacho kutuliza wenge. Wale viongozi wa maandamano ni kina nani? Wale katanga baada. Kabe mheshimiwa. Hapa mnajisa kujitetea tu. Ni kweli. Kamoto 20年过去了，你还是走过这条路。阿妹，我连不了你，放下。一切都是命运的。关键是，咱们找个木棍，青牛链子。
也是我们没有想。阿拉是曼达曼诺，干嘛曼达曼诺？实在你干嘛要哈兰？劫法场。你怎么跟我说？阿拉哈兰不是的哟。官员，你是给怎么说的？我一定被我们抓过来，犯下立刻死的。苦啊，我抓着了你。讲，你说我们是反匪，劫持法场，证据呢？Sometimes, man, mwa mnatumia haki. Chuechi. Mwa mnakwenda haki jinsi inavyotaka. Sio kila siku tu mnataka kutumia zulma. Huyo kumbuka ni mkuda vibaya mno. Sasa hivi kuhamia kwa Japani. Baada ya kuona company upande wake imeshesha kuisha. Kahamia kwa Japani. Anasema viongozi wote maandamano tunawahitaji. Sasa wewe ambaye unatoka katika bila la wadamia. Wewe lazima utabaki mikononi mwa polisi. Wewe. Wewe ndio umeleta balaa lote hili.卡莫头人是不是造反？我需要所有人给他送你过来。但我可以。可是这，员工这边呢，是不是想打骂呢？你来这边，我也不管他们可能有没有 police。任司令，这个保票可不好打呀。你怎么跟我来这边什么事情？我要出六啊，赶紧给他们给了这个解释有。满大街游行。天哪，是要去喂？进。把他抓拍，抓了我五万几。旁边那个什么上我知道。司令和黄先生曾经是儿女。阿兰别司令，怎么着？干嘛突然问革命的话？你们随时可注意马木子亚哥。可以发现力量帮忙了，你给我谁？我作为湘西的军事长官，难道不能？阿拉这边司令他叫他叫他副队，安排了国家去封锁了我们的人，那干吧？安排你哪里？然后随时他给提供我们的资料，安排我们他西方。那好，那就请司令处理吧。Lakini kuna mtu mmoja tu alisema kwamba huyu hatakiwa achiwe. Kamo baba yake na binti. Kamo tore. Ching. Dada. Zimkoma sasa hapana. Kama mtaka tupeleka tupelekeni wote. Na mimi mwenyewe nilisababisha maandamano. Lakini huyu sasa ni staff hawezi kumchukua. Huyu alikuwa ni kiongozi mkubwa mno wa nchi. Japo ni Mchina lakini wa Japani wanamuhanya. Hawafu bio mbele zaidi ya safari. Wa jingoni. Akaambia mheshimiwa nataka urudi nyuma ya hili. Uhoshidhi. Usiyo kaka mbele ya hili. Utapata kuja upata shida. Kamata huyo. Yule kiongozi wa maandamano wa kabila la Damiao anachukuliwa. Sasa upande wa pili huko. Watu ni mchaka mchaka. Siwa. Chue jingre fangshao. Sasa. Binti anasema angalia kama kuna mtu atakuwa anafuatilia. Meshacho mpanda mtu huyo hapa. Watu wamechoka kweli kweli. Binti anashangaa mzee mkubwa anasunguka zunguka tu. Long da pao. Wewe nini? Ni tena? Hebu kaa chini kwanza. Ye bu zhao Shifeng da ge pao mei pao shu lai. Gu lai mzhi de wan su xin nai. Shifeng da ge. Shifeng. Dui. Ansi ni kweli. Shifu na wasiwasi tumemwacha kule. Ni mtu mwema. Aza kapata matatizo makubwa sana. Yidi hoje wa chole. Wewe bwana kama unakumbuka. Nalala. Tishapiga mkono wa Shifu. Lakini baada ukae kwa muda mfupi tu, hapa amepata. Alishisha kumsoma kwamba yule mtu ni mtu mmoja mzuri sana. Ni zola jitia lao zhang bansi le ni. Anasema sio kumzungumzia Shifu mbele yangu. Na hasira naye mbaya mno. Ni shwa daga. Anasema hapana bwana. Hemo yeye aishi. Huyu ni mtoto wa kiongozi wa hilo kabila nalo pande wa pili. Aa ya hatu救过他的. Sasa mzee mkubwa na kigumizi anataka kumongelesha. Je, wewe zalo zampanda lo yao zhongyao bala daishu lai shadiao. Je, wa ye ju bangla ta yiqiang. Yao shi meiyou na yiqiang, ta nangbu tao ruhai nan shuo ne, zhizhidao? Er ye renyi. Sasa hapa unabishana kitu kimoja. Shifong mmoja nyuma. Alikuwa anataka waende akamuokoe, lakini Shifong pande ya pili yuko na binti. Nyuma zaidi jeshi na lazidi kuja mdogo mdogo. Mzee mkubwa anamfuatilia binti tu. Wale wafanya biashara maharamia wa kuporini. 怎么样？都调试好了，可以测量了。里面什么呀？别忙个嘞。哪来个那么假卡托？啥子？恐怖个这个庞干诺，基拉莫杰里奥南吉亚克。哪来个弗拉金比亚宾蒂？卡库拉那伊卡比拉林吉诺班多皮留。给我切诺林子。啊！带回去让二爷。啥子？卡卡萨隆卡宾蒂卡多卡多哥。Hawezi kufanya chochote. Mzee mkubwa upande wa pili huko bado yuko na mtoto wa kike. Jeshi la kuja nyuma.
Nakuja wazia kubwa nakuta farasi yuko peke yake. Watu wameshisha kusepa. Wakataka nzo kakumbati kumbati ya sikatoto cha kike. Kana kitu hicho. Yes. Kitu. Yes. Beti kazungu kwa kachi nolinzi. Shere mbuzo, yu lia jala. Yifi kwa. Semu yu takia tuandoke nae. Siaka ma. Mnipeleke hapi. Hai ting heng. Utupeleke wapi. Chana ye buzo. Wewe kwanzia sasa utakuwa ni mateka wewe. Ba. Kamata huyo mpeleke ni? Fengshan, give me the. Anatakiwa apeleke kwa tikiri kabila. Kumbuka hao makabila, kuna ugomvi wa makabila. Hao wote ni kitu kimoja. Ila. Bala. Tofauti zao ni makabila tu. Japo Japani wapo na wanazidi kusumbua. Wanajeshi sasa wanashuka kwa ajili ya kusambaa. Chukua mtoto wa kike na kumrejesha nyumbani. Sheria nimefunga. Kile kikundi cha wanyang'anyi ni kiko porini. Kaanza kuwazingua askari jeshi hili sio kuwafuatilia watu. Mzee mkubwa anachungulia. Hala. Wenyu pao yale bayong zui lai. Shou dui. Shou ye. Huang Xia xiaojie hai zai Shifeng shou shang. Shou dui. Analazimisha wanajeshi wazidi kufuatilia moto. Lakini haya maamuzi na maana yanakuwa ni ya kwake yeye jinsi anavyojituma na akili yake. Sasa wale maharamia kwa waita hawa. Njoko huku. Mzee mkubwa kaangalia kushoto kulia. Hakuna mtu ambaye anazidi kuwafuatilia. Hizi tangbinda. Pinshi zhihui qifu baixin. Zuitonghenda jiu shi tamen le. Ambie mtabidi mwachie binti aende. Ili msaada. Tumbe hao jiao. Tukupatiwa peke yako. Maana binti asiporudi, watazidi kukufuatilia wala na jeshi. Zhou tamen. Hoja, wamiishi. Shifong, zoba. Anaambia binti tabidi urudi. Binti ana nagoma. Kwa tabu tu. Mimi siwezi kurudi nyuma. Lazima nisonge mbele mimi na wewe. Bao zhou. Haya, binti naye kakubali. Hoja. Hoja. Shifong alishisha kumpenda sana mtoto wa kike. Mtoto wa kike na vile vile alishisha kumpenda sana Shifong. Kwa kila mmoja na maumivu na mwanzake anapomwacha. Basi binti ana chaguo. Anarudi mdogo mdogo. Ile ile njia ulipopitia. Ile rudi maskari lakini lejua kabisa kwamba atakutana na askari. Sio mzee mkubwa na mawazo mno. Binti amtaki japo analazimisha mapenzi ila mapenzi huwa lazimisho hata siku moja. Aya sasa. Shifong. Yuko na wanyang'anyi. Sasa wanapojaribu kumhoji maswali mzee mkubwa na kiburi ni aje. Nataka kumshoot kamba wetulia. Wanategeti zao. Wakazidi kusonga mbele zaidi katika misitu mikubwa hii. Chama visamaki na nini? Wazee wa faida wakamsogelea ili waendelee kumhoji. Kwamba wale askari walikuwa wanamkimbizia, unajua ni mwizi labda kachopropoa huko. Sasa alikuwa anafuatiliwa na askari. Sasa anajaribu kumpeleleza peleleza kama kuna kitu labda liiba katika imamba mbalimbali za wahusika wakubwa wa nchi. Ah?我叫吴北川，是个商人。我叫石峰，这件事情。阿里不是在你那，那可能出了什么问题，你找徐峰。我会报答你。真的？那你说说怎么报答我？那边把你雇了一个系统，关键是，警察部队说你过来给我服务。这样？那你认为？你加入我的护商队？那当然了吧。我们去雇了兵，就可以用过，你们来过来给我服务，行不行？我还有自己的事情要办。石峰，那边马索里面给你们那个，那个，那个。 还不错，看来一定是很重要的事儿。好，那边给你上。你要是改主意了，就到虔诚的南货。为了啥啥，我库里在光顾马苏阿里，说光把费嘞。为了，那他可能把你，过来，去装扮，他可能给你，他可能就意思要给我塞点。
爷，来，兄弟，喝点。哎，别给几多滚。啊？不会吧？可惜了。Mzee mkubwa kagoma kupiga unulabu, akajua labda atakuwa amewekewa hata kitu. Kapiga kwanza mzee mkubwa. Akawa na imani kwamba itakuwa iko fresh. Haya, piga. Chemba kwa kwanza ili waendelee na safari. Pande wa pili mama ana pressure kweli. Mwanae mpaka sasa hajaonekana. Mara ghafla binti huyu hapa. Sha. Yeah. Uko salama mwanangu? Meisha. Niko salama mama. Die. Baba. Oh. 我过 salam， 爹就好。你过 salam， 莫难过。啊，啊，志高啊，有劳你了，您客气了。伯母，仙儿受了惊吓，得注意休息。好。伯父，那我就先告辞了。好，慢走。这里除了我，算是那位斯卡利普，那位斯卡利普想自己一边的边子来说个 binti， 那给的 binti 阿里婆忙个哩呀，阿南朱基亚桑那位姆图。Kwa sasa upendo wake ushahamia kwa mtu mwingine. Chowe shungdi. Sasa tunakuja upande wa pili. Boss. Zame chuta, changming bai sui. Ili kabila huku baada kumpata mtu wao. Fanya sherehe kubwa mno. Bai sui. Hong chu jie. Sema Mungu tujalie tuishi maisha marefu. Jiao yibu hao. Piga ulabu. Jintia wasi. Alishukuru sana baada kutoka mikononi mwa wa Japan. Ala. Dumisha upendo. Piga kinywaji. Namna hiyo. Kumbuka hapa inakuwa ni episode ya 15. Katika episode ya 16 inakuwaje? Mimi sijui. Hebu tuende sambamba katika episode ya 16. Tuo nian qian, wo yin he jiu wu shi, song le yi ge ren de bing. Yes. Hatimaye tukizidi kusonga mbele zaidi katika episode ya 16. Lakini kumbuka nyuma kipaza ni ile sauti ya Sidi Nyemwenga. Sambamba kabisa na wakali WPS wa sub-production. Mpatia zile picha kali. Nilopingu na madiji wakali ndani ya nyumba za WPS. Bila kusahau zile picha season pamoja na single movie. Zilopingu na Young Mafi DJ. Sambamba kabisa na Money Voice. Fulizo mzima wa season pamoja na single movie. Piga namba zifatazo. 0757-95-360. Watupata tumejea wani tele. Tafanya biashara. Lakini pia ukiwa pande za Dar es Salaam unaweza kumtafuta zee. Mzee mkubwa Kintakunte Studio KK2. Kwa mfulizo mzima wa season pamoja na single movies za ukweli. Tawa Agrena Likoma ndani ya Kariakoo Moko. Basi unapata picha safi zilizotafsiriwa na madiji wakali pande zote za Tanzania. Yes sir.